Allah msalimishe na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake ambao walikuwa ni watukufu. Uswi nafsi wa iyyakum bi taqwallah, nasaha ambayo tawusia nafsi yangu nanyi pia, kina dada kina mama, tumche Allah tabaraka wataala. Hiyo ni nasaha ambayo Allah tabaraka wataala alihusia kwenye Qur'ani kwa wingi sana, akasema miongoni mwa aya hizo, ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah na mjitahidini muwe wa kweli. Kwa hiyo nasaha ya uchamungu inaendana na ukweli pia. Ukiwa kwamba hauko mkweli, uchamungu wako unashakiwa. Na wallahi ukweli ni katika tabia njema sana ambazo mwanadamu amezivaa. Katika kivazi kinachompendeza mwanamke, katika kivazi kinampendeza mwanamama, mwanadada, ni kivazi cha ukweli, kivazi cha ukweli. Watukufu wa Uislamu, ulimwengu wa leo uongo umekithiri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio akasema, wama yazalu almar'u yasduku hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mwanadamu akiendelea kusema ukweli anaandikwa kwa Allah tabaraka wa ta'ala kwa ni kweli. Allah kwenye Qur'an anasema, ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah na mjitahidi mseme yalikuwa sawa sawa na ukweli. Yuslih lakum amalakum wa yaghfir lakum dhunubakum, ukiwa mkweli Allah atasuluhisha hali yako. Sisi kama tunadhania kwamba kusema uongo ndio unaokoka, wallahi utakaposema uongo ukapona ukaokoka, mtu akukasirikia. Sababu kuna wakati mtu anakusema uongo kwa kuogopa mtu asikukasirikie. Siku yoyote utasema uongo, siku yoyote utasema uongo ukawa umetoka katika mbano fulani, ukawa umemridhisha mtu fulani, hakukukasirikia, wallahi ungelisema ukweli ungekuwa umemridhisha mara elfu. Siku yoyote utaona hapa nikimwambia hali ya halisi atakasirika, ukamwambia uongo hakukasirika, ungemwambia ukweli ungekuwa umemridhisha mara elfu, ingawa kwenye uso wake ungeona anakasirika pale, lakini ungekuwa umemridhisha mara elfu. Kwa dada zangu na mwanangu, jitahidini tuache hii tabia mbaya ya uongo. Tabia ya uongo inachafua mazingira, tabia ya uongo inakuharibishia hali, tabia ya uongo inakutoa uaminifu, tabia ya uongo inachafua sura hata kama uko mzuri. Inna Allaha la yahdi kaida al-khainin, Allah tabaraka wataala haongozi vitimbi na mbinu na uongo wa waongo uliofanya khiana. Watukufu wa Islam, tumekuwa waongo kwenye biashara zetu, tumekuwa waongo kwenye uchumba, hata tumekuwa waongo kwenye ndoa zetu, tumekuwa waongo hata katika malezi. Hili linaharibisha jamii na linaondoa baraka kwenye familia na kwenye mawasiliano na kwenye mapenzi. Mtoto mmoja ametoka chooni analia, anakimbia anapiga fujo, mama chooni nimekutana na kimende kikubwa kama farasi. Mama akampiga mtoto wake, akamwambia nishakukataza uongo kila
kila siku anakuambia kwambia mara milioni. Acha uongo. Hivi kweli mama shaka anamwambia mtoto wake mara milioni? Yeye mwenyewe muongo, kamlea mtoto wake kwenye uongo. Kwa hiyo watu wa Islamu, hili linatunyima baraka. Ni kitu kidogo. Ukweli ni wetu kuchezesha ulimi wako useme aliyokuwa sawa sawa. Ni kitu kidogo, lakini kina thawabu nyingi na kinatengeneza maisha bila kujifikiria. Katika vita ya Tabuk, hii vita ilikuwa ni vita nzito sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatangazia watu, ilikuwa ni vita Tabuk na Madina, kuna umbali fulani kwenye mazingira ya Madina, kinyume na mazingira yetu sisi hapa. Alhamdulillah, mazingira yetu mazuri, tuko na feni inapepea upepo. Iki moto ukienda ikazibika, jasho zinaanza kutoka. Lakini Madina, mazingira yao ukiosha feni na kuliza moto, yaani huko na mazingira ya joto la hali ya maajabu. Kama hivi tungekuwa Madina, hatungeruhusiwa kufungua ule mlango vile. Ingebidi ufunge ule mlango, klimatizie ndio zinaweza kukusaidia. Wana joto likali kiasi ya kwamba ukitoa mguu ukakanyaga chini huko na socks unaungua. Sio sehemu ya kawaida upande wa joto. Allah Subhanahu wa ta'ala ameturuzuku sisi nyumbani, katunyima baadhi ya vitu lakini katupa hewa nzuri. Kiasi ya kwamba ukipanda gari ukifungua vioo unapata hewa, wallahi hamd. Lakini Madina, ukipanda gari ukifungua vioo unapulizwa na moto. Inabidi mfunge vioo kisha klimatizeri ya ndani ya gari iwasaidie. Na hivyo ndio kile kilikuwa hali wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afadhali kwa hivi sasa wako na ufadhali kiasi fulani, lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam palikuwa hakuna maendeleo ya kileo ya klimatizeri. Ilikuwa inafikia kwa joto likali, ukitaka kulala unamiminia ndoo ya maji kwenye matela. Huyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unamiminia ndoo ya maji kwenye matela ndio unalala. Ukifika asubuhi alfajiri, matela yamekauka na wewe bado unatoka jasho. Hiyo ndio hali ya Madina. Hali ya Madina ikifika hata usiku, kisha kwa usiku, ukivua kiatu na socks kikanyaga chini unasikia moto mkali. Hiyo ni hali ya Madina. Kwa hiyo ilikuwa ni nzito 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 sana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hiyo hali Mtume akawatangazia vita, tutaenda sehemu ya hizo Tabuk kwenda kupigana na vita. Ni mwendo mzito, na vita yenyewe wanaenda kupigana na jeshi ambalo ni kubwa la kizungu. Wana uhakika kwamba pasenti nyingi watashindwa vita. Sasa ikawa watu wanaogopa kuhudhuria hiyo vita. Maswahaba wakawa wengi wao watahudhuria, ile imani sasa ndio ikawafanya wengi wahudhurie. Lakini mnajua kama imani inazidi na kupungua. Kuna watu hicho kipindi imani kali ilipungua, ni wacha Mungu, ni waumini, ni watu wema, lakini kuna wakati imani inashuka. Na pia wakawa wanafiki. Wanafiki wenyewe hawana noma kukimbia vita. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa aliagiza akasema, kesho muda kadhaa tukutanie sehemu nje ya Madina, tusafiri kwenda kwenye kule vitani. Tabuk ni mji, vita ya Tabuk lakini pia ni chini la mji. Ni mji huko karibu na Sham, kwa leo inaitwa Syria. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatangazia watu, kesho tukutane sehemu fulani Madina kwa sababu ya kwenda kupigana vita. Ilipofika kesho, wanafiki wengi wakaacha kwenda. Lakini kuna maswahaba ambao walikuwa si wanafiki, ni watu wema. Dunia kidogo ikawazidia na hali nzito ikawasitisha kutoka. Miongoni mwao alikuwa jamaa anaitwa Malik. Huyu jamaa ni sahaba mwema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
lakini kipindi hicho ndio shamba lake linatoa mavuno. Kipindi hicho shamba lake linatoa mavuno, akitazama wake zake, mashaallah, wapendeza, akitazama shamba lake, matunda tende, maji ya baridi, jua likali, anahitaji kupumzika kwenye kivuli cha nyumbani. Akasikia kama ana uchovu fulani, akasema adamu ni wako hapo Madina, acha nikumzike, nitawawai kupumzika hivi kwenye kitanda chake usingizi. Anasikia ni mtamu, anajibadilisha, anageuka na nini. Msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaangua nanga ukasafiri, akaamka anasema angali karibu, nitawawai, nileteni chakula. Kanaletea chakula chini ya kivuli, yuko kwenye raha, kwenye burudani, kwenye furaha. Akala chakula chake pale cha mchana, akamaliza, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kailula ilikuwa ni kabla ya sala ya dhuhur. Hii huwa wakati wetu ndio kwa wakati wa kulala mchana, na usingizi wa mchana ni bora sana, kwa sababu ya kumuandaa mtu, kwa sababu ya kuamka usiku kusali. Kama leo sisi wenyewe tusali kwa sababu hatuna usingizi wa mchana. Basi jamaa hivyo kumaliza kula, anajiandaa aende safarini. Anaona mtoto wake kidogo anamchezesha, mtoto anamchekea, anamfurahia. Anakumbuka nikienda kule, hii vita ni ngumu, ninaweza nikafa. Hawa watoto wangu nitawaacha ni mayatima, wake zangu nitawaacha ni wajane. Akasema acha ni waagie waage watoto zangu mwisho mwisho, kucheza cheza ya mwisho mwisho. Katika kucheza cheza kwake kule na watoto, wakati unaenda imefika salatu dhuhur, salatu al-asr, anashindwa kwenda, acha ni sali nitaenda. Akasali, alipomaliza kusali akawa jua lilikali, akasema basi nitawafuata kesho, nitawahi jeshi kesho huko nishafika huko mbele. Kalala vizuri akapumzika, kesho hakuweza kwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika huko, alipoenda katika vita walikuwa wameweka nanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba wakague ni kina nani ambao hawakuhudhuria katika hiyo hali, ndio walikuwa wanajua wanafiki na wacha Mungu. Wakamwona fulani wa fulani wa fulani wa fulani hawakuhudhuria, na hawa ni watu wanazoeleka Madina kwamba wana maneno mabaya mabaya, maneno ya kashfa zidi ya Uislamu na zidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya kashfa watukufu kina dada kina mama zidi ya wana wa elimu yako tajia zamani mpaka leo. Basi huyu akuhudhuria anajulikana ni munafiki, anajulikana ni munafiki. Hawasemi kama ni munafiki, lakini anajulikana kama ni munafiki. Kubakia nalo kwenye roho katika adabu, ichukueni hii adabu, hatuna nayo. Ni katika adabu ambazo zinaingia katika makarimul akhlaq, tabia njema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yule ambaye alisifia wewe tabia njema, akasema inna min ahabbi ilayya yawm alqiyamah, watu ambao Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, watu ambao watakuwa karibu nami na nitawapenda sana siku ya kiyama, ni watu ambao watakuwa na tabia njema. Tabia njema tukufu Islam ni ibada jalila, ni ibada tukufu sana. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, athqalu shay'in fil mizan husnul khuluq, kitu ambacho kwenye mizani ya Allah ni kizito kweli kweli, tabia njema. Pako tabia njema na dini ni vitu viwili tofauti, watu wanavichanganya. Mathalan, mwanadada unaweza ukachumbiwa na mtu, ametaka nichumbiwe na mtu mwema mcha Mungu, mtu wa dini. Tunamhesabia mtu mashallah, yuko na ndevu, anajitahidi kusali, labda anavaa kanzu fupi, tayari nyumbani sawa, huyu mtu mwema, huyu ndio mtu wa kumwa binti yangu. Ikiwa ni watu wema, lakini maana watu wa leo wanakuwa wanatazama kwanza, watazame hata huyu cha Mungu wako, kwenda ukitaka kwenda upite msomi, watu watazama sawa, pesa za mtu mwenye pesa.
lakini sasa ile familia ya kidini na binti yetu tumempata mcha Mungu, huyu mtu tunamwona msitini anasali, huyu mtu anajitahidi kwenye dini, mtu atasemaga ucha Mungu. Wako ucha Mungu na tabia. Sisi tunakuwa tunahurika, tunapumbazika, utazama ucha Mungu na sisi tunashika utazama tabia. Ndio maana kuna kati inakuwa ni tatizo kwenye maisha ya ndoa. Anakusumbua mtu anasema, "Ah, mtu msikitini. Ah, ni mustamia. Anafanya hivi na yeye mtu msikitini. Ni mtu wa madarasa." Unalaumu wewe mkwe, unamlaumu mkwe wako. Eti ni mtu wa msikitini, mtu wa madarasa, anamtesa binti yako. Kwa nini Mtume alikwambia mtazame mtu wa msikitini ndio amwoe binti yako? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, "Idha atakum man tardau dinahu wa khuluquhu fazawijuhu." Atakapokuja mtu anaridhia dini yake na tabia, Mtume akusema dini tu. Dini ni msikitini, mashallah, hiyo ni dini kabisa. Kila mtu anaingia msikitini huyo ana dini. Kila mtu asikia mawaidha huyo ana dini. Hata ikiwa mtu anatoa mawaidha, hata mimi hapa. Nina kwa natoa mawaidha, nina dini walillahi alhamdu. Na kitabia ninayo. Ile ndio tunataka tusahau. Mtume anasema tazama tabia na dini. Na tabia watukufu kina dada, kina mama, ndio kitu kizito kwenye mizani. Wallahi akikujia mtu kuna tabia, dini yake imetepeta. Akaja mtu mwenye kuna dini, tabia yake imetepeta, mtangulize mwenye tabia. Mtangulize mwenye tabia. Kwa sababu mwenye tabia atawaheshimu wazazi. Mwenye tabia atakuheshimu hata wewe. Mwenye tabia atakuhurumia. Mwenye tabia atawahurumia watoto. Mwenye dini hasa kwa kutukana wazazi. Kwa sababu hana tabia, iko na dini. Tumeshapa na sala. Anatoa zaka. Hiyo ni dini. Lakini akatukana wazazi wako. Wewe mwenyewe asikuhurumii. Al-akhlaq, al-akhlaq ya ummata nabiyyi al-akhlaq. Na kuna sihii, na kuna sihii tabia, tabia enyi umma wa nabii wetu ambaye alikuwa ni nabii wa akhlaq. Alikuwa ni mutammimu makarim al-akhlaq. Nabii aliyekuja kutimiza tabia njema. Tabia njema tukua Islam utazijua kwenye mazingira, mazingira kadhaa. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, inna min ahsani, katika hadithi alikuja mtu akamkopesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipomkopesha mbuzi, Mtume alikuwa anataka mbuzi kwa sababu familia yake kitohoyo nyama, mtu mmoja akamkopesha kambuzi kadogo. Alipokuja kumdai Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa kimbuzi kikubwa. Yule sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, "Bwana umenipa kinyume na kile nilichokupa, umenipa kikubwa." Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, "Ahsanukum qadaa, ahsanukum khuluqa. Ahsanukum qadaa, ahsanukum khuluqa." Hizi hadithi tatu za kuhusu tabia njema au hadithi nne za kuhusu tabia njema. Ya kwanza ya kuhusu, nimesema hadithi ya kuolewa. Ya pili nikasema hadithi watu watakuwa wapenzi karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama na tabia njema. Ya tatu nikasema kwamba mwenye tabia njema atakuwa mizani yake itakuwa ni mizito siku ya kiyama. Na hii ni ya nne. Zizingatieni, maana tunaweza kutoa mtihani hapa. Mtu anaweza kuzituambia akapata kazawadi. Tuna tabia ya kuja kusikia madarasa, tunaandika, tunanukuu. Ya nne, hadithi za kuhusu tabia njema ziko nyingi. Yaani ndio hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomlipa mbuzi kubwa, yule jamaa akamwambia Mtume, "Mimi nikupa mbuzi ndogo." Mtume akasema, "Aje, ahsanukum qadaa, ahsanukum khuluqa." Mtu ambaye ana tabia njema, ukitaka kumjua mtu mwenye tabia njema, mtazame anavyolipa deni. Akilipa deni vizuri, aha, huyo ana tabia njema. Na hiyo hizo zote ni dalili za kumjua mtu mwenye tabia njema. Kuna mtu ukimkopesha deni lako, ukimkopesha ujue ndio penye uadui unaanzia hapo, bifi itaanzia hapo. Maana siku utaenda kumdai atakuangaisha mpaka utajikutana umepanic, umeanza kutukanana. Na mkianza kutukanana ndio bifi. Amsemeshani. Ulimfanyia ihsani lakini yeye anakurudishia mabaya. Kuna mtu ukimkopesha ili akulipe, labda ulale itikafu kwao ndio atakulipa shekhi. Yote ni dalili za mtu mwenye hana tabia nzuri. Kama uko hivyo, sisemi kwa sababu ya kukupiga kipondo au ya kukasirisha ukaenda kunisema vibaya pembeni. Nasema kwa sababu ya kunasihi ubadilishe. Mawaidha ni kunasihi. Tatizo letu sisi
Kuna wakati kwenye mawazo ukimgusa mtu anafanya anakotea vifu. Ah, ule shemisi mpendaji? Ah, hapana sio hivyo. Mimi kwa sisi chuka kunafanya hivyo. Lakini tu ni maneno nimesoma kwenye kitabu. Ni maneno ambayo yanastahili kuwafikishia umma. Qala Allah wa laqad akhadha Allah wa idh akhadha Allah mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunahu linnas wa la taktumuna. Allah sasa nimechukua ahadi kwa wana wa kitabu wao wafahamishe watu wasiwafiche. Watukufu wa Islam, katika tabia njema ni kulipa vizuri. Katika tabia njema ni wewe utakapoenda kudai, udai vizuri. Usimdai mtu kwa maneno mazito. Mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamdai kwa maneno makali sana, Umar radhiallahu anhu akakasirika, akataka kumvamia yule mtu. Mtume akamwambia muache Mtume, muache muache Umar, inna li sahibi alhaqi maqala, mtu mwenye haki yake mwachini aseme. Na hiyo tukufu wa Islam inatupa faida nyingine. Ikiwa kama mtu umemkosea, ikiwa kama mtu anakudai, akija kikwambia maneno makali, usimrudishie. Hii katika tabia njema. Inna li sahibi alhaqi maqala, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, mtu mwenye haki yake mwacheni aseme. Kuna watu ameshamdhulumu mtu, anakuja anamwambia bwana, uko dhalim, bwana nisumbue mimi pesa zangu, bwana uko tapeli. Na yeye anasema tapeli ni wewe na baba yako na mama yako, wewe unadaiwa pesa shaka. Inabidi uwe mpole, unafuna kuwa na mkali tena. Hiyo sio tabia njema shaka. Ikiwa kama mtu yuko na haki kwako, inabidi uwe mpole, sio uwe mkali. Mfano wako ni mfano mtu anaenda kuuzisha tomate zimeharibika na zipandisha bei. Haiwezekani shaka, tomate zako zikiharibika inabidi uzipunguze bei. Ahasha fa wasu akila. Watukufu wa Islam, kina dada, kina mama, katika tabia njema kweli. Hii ndio mama wa tabia njema. Hii ndio mama wa tabia njema. Usiseme kama uko na tabia njema uko muongo. Abadan wallahi. Ukishakuwa tu na ukweli, tabia njema zingine zitakuja. Lakini ukishafeli kwenye sekta ya ukweli, basi yangine ya baadaye ni kilio. Kwa hiyo jitahidi uwe mkweli. Anakuja kuchumbia mtu, haumtaki au hana pesa, usimwambie nenda kusali istikhara ya kumfukuza. Mwambie wazi wazi. Anta sali istikhara, mwambie wazi. Ukweli ndio mama wa tabia njema. Mwambie mtu ukweli. Huyu sahaba mwema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda kwenye vita kwa sababu ya kutazama wake zake anapata burudani na kuwaona watoto zake kucheleni, kiwaacha nitawaacha ni mayatima. Shamba lake masha Allah limemeremeta, matunda yamekuwa mengi, jua ni likali, safari ni nzito, vita inatishia usalama, huenda sirudi. Hilo ndio sababu za kidunia zimemziwia kuenda vitani. Mtume akafika kule sallallahu alaihi wasallam, watizameni wenye wakuja vitani, wakawatazama, wakakagua wanafiki, wanafiki, lakini wakakutana watu watatu hawajulikani kwenye alama za unafiki. Mmoja wao ni huyu sahaba wetu ambaye tuko naye, mwingine wawili wengine wakuwa wameshakuwa wazee, wazee tu wakubwa kidogo. Ule uzee wao kidogo ili uliwafanya waogope ile safari. Lakini huyu jamaa yetu kwenye kisa chetu hapa kwenye darasa letu, kwenye mhadhara wetu, yeye alikuwa si mzee, alikuwa ni kijana na ana nguvu, lakini yuko sasa na wake zake, na wake zangu wawili, nikienda nikafa wataolewa na watu wengine, hilo dunia. Hao watoto zangu watakuwa mayatima, shamba langu acha basi nilimalize kwanza kulila nile matunda ndio niende, sasa vita itakungoja. Wakakutana watu watatu katika tarikh, katika tasjilat, katika madaftari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao watu ni watu wema. Kwa nini hawakuja? Hapa ndio nimekuja kuzungumza kitu kimoja kizuri sana ambako tunakakhalifu sisi nyumbani katika tabia njema, ndio tujikosoe. Baadhi ya watu moja kwa moja wasema ni mnafiki. Nani mnafiki? Kwa sababu sisi tuna tabia hatukwagi, tunaogopa kusema mabaya. Mtu akitaka hata awe mzuri aje. Wanadamu hatuna uoga kwa kusema mtu vibaya. Hata anza kuwa ni shehe, wewe unataka msema shehe vibaya? Ima na huyu ni shehe wewe. Wako mesa shehe ndio ni sasa. Shehe ndio ni. Yesi mwanadamu, wewe unajua mambo yake wewe. Kaini kimya mjuu, sisi tunamjua sasa. Anakwambia yeye anamjua shehe. Anamwaga siri za shehe. Na wanasema wana wa elimu, luhumul ulama masmuma. Nyama za ulama
ni zina sumu shekhe, kwa sababu unapokaa unamsema mtu, unapokaa unamsema mtu huko unakula nyama yake shekhe. Sasa unapomsema shekhe unakula nyama ya sumu, man shamaha marid wa man akalaha mat. Unasema na elimu, mwenye kuinusa ile nyama ya sumu anaumwa na mwenye kuila anakufa. Msisubutu kusema mashehe, sijasema wasema tu wengine, na watu wengine msiwaseme, lakini sisi mashehe ni aula aula chikingeni sana wana wa elimu shekhi, maimam na ustaz, hawa ni watu watukufu sana, hapana kuwasema. Wana yao na wao sawa na yao. Mwana wa Kristo wasemaji wana wa elimu wao. Hawana wa Kristo wasemaji wale mapadiri wao. Na sisi tuwe hivyo. Bali kuwasema mashekhe na kuwasema ulama ni sababu ya sisi maisha kuwa magumu. Leo kila nafasi ukipita unasikia wanasema mashehe vibaya. Na ndio maana tumekosa sukari, tukakosa sijui sanse, tukakosa sijui maji, sijui umeme. Tumekosa vitu vingi sana. Mpaka mtu anaogopa kabla ya kuja Burundi sema acha basi niteremke na kila kitu. Niona kama nitaweza kusalimika. Niteremke na sanse yangu na haiwezekani. Katukufu wa Kiislamu, mtu mmoja akasema innahu munafiq. Huyo ni munafiq. Na hii ni tabia ambayo tuko nayo sisi. Tabia gani? Tabia ya kumuita mtu munafiki si tabia njema. Mtu mzuri anakuwa na kinga ulimi wake na kusema vibaya. Na hii tabia imekithiri hata kwa wanawake. Mpaka mtu mmoja anashtakia anambia mke wangu, shekhe, nimempigia simu tumekoseana, amenitukana kuniachia tusi. Hii tabia iko. Kuna mtu ule munafiki tu, acha kuninafikia, hii si nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikana maswahaba akamsema mmoja katika maswahaba. Wakamsema mtume akawaachia kwa sababu ni vitu ambavyo wanastahili kusema. Lakini walipofika kusema innahu munafiq, mtume akawakataza msiseme hivyo. Innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Jitahidi. Mwana dada, mwana mama, ulimi wako usiuruhusu kumuita mtu munafiki. Usiuruhusu ulimi wako kumuita mtu kafiri. Usiuruhusu ulimi wako kumuita mtu mushrik. Usiuruhusu ulimi wako kumuita mtu muovu. Usiuruhusu ulimi wako kusema huyu mtu ni mtu maasi. Usiuruhusu. Naam, unaweza ukasema tusi ya nyingine kama yana uhakika, ikiwa kama umefikia kiwango au inahitajika kusema. Hata ukasema acha uongo, unaweza kufikia kusema hivyo. Kama mwenzako, hiyo ni tabia mbaya. Unaweza kufikia kusema sema, lakini kuna majina dini imevikazia sana kumuita mwenzako kafiri. Mushrik, mushrikina. Munafiki, muovu. Mtu wa maaswi, sijui mtu wa motoni, hivi vijina, jitahidi ulimi wako usiwe unavisema. Kala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, mtume anasema sallallahu alayhi wasallam juu yake, almu'min laysa almu'minu bit-ta'an wala al-la'an wala sabab wala al-badhi. Mu'minifu mzuri huwa hakuagi anatukana sana. Mu'minifu mzuri hakuagi anahujumu watu. Mu'minifu mzuri hakuagi ana uruhusu ulimi wake useme atakayo. Kuna mtu anajulikana huyu anaponyokwaga kwa kutokana maneno asemaye. Ewe, asimvumilie. Sio jua ni sibiaga anataka. Kuna watu wako hivyo. Kama uko hivyo, Allah hujakuwa na tabia njema. Badilisha. Tena muombe Allah dua za kuwafikisha. Naam, mimi najua kuna tabia ambazo ni za urithi. Umerithi hivyo kwenu. Kwenu wote wanasema kwamba wanataka. Kuna wapenda kutukanana. Na wako anaweza kutana na familia kutukanana. Ni familia kujisemea unavyotaka. Kila familia iko na la kwake. Kila familia iko na la kwake jambo libaya. Kuna familia za watu wanapenda kutukanana. Kuna familia za watu wanabisirani, hawana subira. Kuna familia za watu ni watu wana husda na chuki. Kuna familia za watu wako na dhana ya maajabu. Wewe ukifanya kitu hata kawa hajacha kusania vibaya. Familia siku simpuli tofauti. Kuna familia za watu zinapenda maasi. Kuna familia za watu wako na kitu kwa unafiki. Hawa hizo familia ipo. Shekhe, bwana wacha tukataza tusiite watu wanafiki. Bwana wacha familia wanafiki. Sasa ni mita familia gani? Sijasema familia. Tatizo ni kumuita mtu fulani bwana huko munafiki. Hiyo ndio tatizo. Fulani bila fulani munafiki. Ala kulli hal. Watu wa Islam Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akakaza jamaa hapana kusema kama ni munafiki. Wakakaa pale walipomaliza, alhamdulillah, Allah akawa aliweka mtihani, ile vita haikuwepo. Vita ambayo walikuwa naogopa, wanajua atakufa atakaokufa, haikuwepo. Wanarudi Madina sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka safarini, sehemu ya kwanza anaanzia ni msikitini. Hii ni sunna na yenyewe imekufa. Kwa leo
Ukitoka safarini sehemu ya kwanza afikia msikitini, anafika msikitini akasali salatu duha, sala ya sunna, akakaa. Sasa watu wanakuja kumsalimia. Aya, wale watu wenye hawakuwa kwenye vita wanakuja kumuomba msamaha, wanafiki. Kwani ni kwa sababu kama wakuja kuomba msamaha itaonekana ni wanafiki, na kesho inaweza katokea hatua ya kuchukuliwa hatua, wakawa na ogopa, wanakuja kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam msamaha. Nimalizie hapa niseme, pakaja wanafiki. Wanafiki kawaida yao, uongo kwao ni jambo la kawaida, na katika alama kubwa za unafiki ni uongo. Uongo ambao yani maana yake ni unafiki, naam, sio ile unafiki wa kumdumisha mtu motoni, lakini ni unafiki ambao unamweka mtu hatarini zidi ya moto wa jahannam. Wanafiki huyo akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuja Mtume kwa msikitini, akamwambia Mtume, mimi sikuja vitani, samahani, ni kwa sababu nimekuwa na umo. Muongo, alikuwa mzima, muongo ya ajali, ni mnafiki. Mnafiki sio uongo, ni kitu cha ile kwake. Mtume anambia sawa, basi nakuacha kama ulikuwa na umo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa, anasema mimi nimetumwa kuja kuwashikilia watu uwinje wao, sikuja kuwachimbua watu ni nani kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam hukumu watu kwenye uwinje, na hii tabia nzuri tuichukue. Shekhi, mhukumu mtu kwenye uwinje, usingoje kumchunguza wala tajasasu wala msichunguzane. Hii tabia ni njema hata kwa walimu, hata kwa wadarasishaji. Wakati imam wetu hapo pedaya jinsi kuna wanafunzi wake, unachukulia watu kwenye uwinje. Mathalan mimi naweza kusema huyu dada namuona ni mcha Mungu, mashallah, anakuwa anajitahidi, anavaa niqab au anavaa jilbab, anakuwa anajitahidi kuhudhuria muhadhara na nini. Watu wakamwambia, bani imam, wewe umjui huyu dada? Huyu dada ni bandi. Au uweze ukasema nakubali maneno yao, huyu dada ni banditi, au usikubali, bali utachukulia watu uinje. Ndio dini inaenda hivyo. Naam, ukitaka labda kufika mbali hapo ndio inabidi uchunguze sana kwenye undani, lakini tuchukuliane uinje. Mfano wewe unataka kuolewa, dini sema uchukulie uinje, kila sababu kukuolewa ni maisha yako marefu hayo. Hapo inabidi ufanye tajassus, inabidi umchunguze huyo jamaa atakukuoa, umfuatilie na umtumie watu. Imamu Shafi ndio alikuwa anasema eti ukitaka kujua ucha Mungu wa mtu, mtafute waulizie watu watatu. Mtu wa kwanza ni, na hii ni faida jalila, kwa sababu tunafundishwa kwenye dini ya Kiislamu, mtu akitaka kuoa au kuolewa inabidi amuombe Allah ushauri na awasikize watu, awaulize wale watu. Sasa ni watu watatu, watu ambao wanaishi na ule mtu, majirani, marafiki zake, wale waulize huyu yuko vipi. Na mtu wa pili ni mtu ambaye amewahi kusafiri naye kwenye safari kule, ndio tutajua huyu jamaa kwa hii mzima akili zake kusafiri na mtu. Na mtu wa tatu, watu ambao wamedili naye, labda amekopeshana, labda sokoni kwake, labda amfanyia kazi, labda zile shuka zake anafuma wenye anahusiana nao. Hao watu watatu mara nyingi waulizie kuhusu mtu, utamjua mtu vizuri. Ala kulli hal, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaja kuja kumuomba Mtume msamaha. Kuna ambao ni wanafiki wakaja kumdanganya Mtume vikao, kama nilikuwa naumwa, mwingine mke wangu alikuwa naumwa sijemwacha. Lakini sasa yule swahaba wetu alikuwa hana udhuru hata moja, na yeye anakuja na mimi, acha nimdanganye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume anachukulia watu uinje. Ukimwambia tu hata kuchunguza, mchunguzeni, mfuatilieni, kweli mke wake alikuwa mgonjwa, kweli alikuwa ni mgonjwa, Mtume akafanya hivi. Na hii tabia nzuri, watu wa Islam tuwachukulie watu uinje wao, hatutogombana. Lakini ukimchunguza mtu, baada ukimchunguza utamla. Sasa yule sahaba akasema, mimi acha mimi mdanganye Mtume nisalimike. Lakini alipofika pale akasikia roho inamtrahae, roho inamkatalia, unataka ujiingize kwenye kundi la wanafiki. Akamwambia Mtume ukweli, akamwambia Mtume, mimi sikuwa na udhuru yoyote, lakini kilichoniziwia kuja vitani, shamba langu limekuwa lishapamba. Naona haya matunda namwachia nani? Mwanaume anataka kustiri wake zangu, eti mwanataka kuwalea watoto zangu, nani mwachie? Mimi nachoka yeye aje kuja. Hili ndio nilikataza mimi kuja vitani mtu. Sasa lingine. Mtume akamwambia, amma anta faqad sadaqta. Wewe umesema ukweli. Wewe umesema ukweli. Kwa hiyo hausameheki. La ilaha illa Allah. Wengine wamesema uongo wakasameheka. Unaona kitu kilicho duniani? Ukisema uongo mtu atakana ridhia.
anacheka alhamdulillah. Mathalan mtu anakukopesha deni lake, mkakubaliana siku fulani mtampa pesa, unakuja unamwambia mtu uongo, unamwambia eh bana wallahi ile pesa yako usijali kabisa, nitakuletea leo usiku itapita. Yule mtu sasa afadhali huko. Unafurahi aende na furahi, unakwepa usiku unapiga simu au itiki. Sawa, huyu ni uongo. Lakini ukimwambia pale pale utanisamehe kwa kweli, pesa yako nimeikosa, atakasirika. Lakini hiyo ndio nzuri. Na hata kwenye masuala ya uchumba, ewe anasamahani kwa kweli, jazakallahu khair, Allah kujaze khair kwa kunizania vizuri, lakini siko tayari. Mwambie ukweli shekhi. Atakasirika lakini mwambie ukweli. Lakini ukimwambia sawa inshallah usijali, nitawauliza wazazi, tasali istikhara, kumbe haumtaki. Istikhara inazaa istikhara. Istikhara inazaa swala ya kejeli na ya hasara. Istikhara inazaa hasara. Kwa hiyo watu wa Islam huyu Mtume akamwambia amma anta faqad sadaqta, wewe ni mkweli au kusamehewa. Tuache habari zako kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha ona jinsi ukweli unavyofanyaga watu wa Islam. Mtume akaamrisha watu wote madini asisemeshwe. Na wale watu wawili wale wasiwasi washindwe kuenda wawili walisema kwa kweli na wenyewe wasisemeshwe wote. Wakasufiri shekhi. Ukisema ukweli mwanzo unasufiri. Wakawa kija msikitini hakuna mtu anamsemesha. Hata ukimsemesha Mtume hasemeshwe. Fanya kosa shekhi, lakini unaona vitendo sababu ya dunia. Ya subhana malik al-Quddus. Akimtolea mtu salamu barabarani hamsemesha, aitiki salamu. Mtume akaamrisha na sokoni wakija kununua msiwasemeshe, ananunua kimya kimya. Hali ikawa nzito, siku kumi zikakatika Sheikh. Hali ikachafuka siku 20 zikakatika. Tasawwar, Madina nzima hakusemeshi, mji mzima hausemeshi. Ikafikia hatua karari ikatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zao wasiwasemeshi. La ilaha illa Allah. Bali wasiwapikii. Bali watoke waende majumbani kwao. Hali ikawa nzito. Unaona ukweli jinsi unavyofanyaga? Ukweli utakusababisha usufiri mwanzo. Usijali wallahi. Sema tu kuwa mkweli tu. Hilo ndio la muhimu sana. Kuwa mkweli. Ya subhana malik al-Quddus. Wake zao wakaamrishwa, jamani, mnatolewa katika majumba ya mzee, rudeni kwenu. Na mtu mwana kwao, Mtume sallallahu alaihi wasallam atamwandalia nyumba nyingine. Waacheni waje walifanya kosa. Wale wazee wawili wake zao wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba, ee Mtume, lakini waume zetu ni wazee, hawawezi kuishi hivyo. Sisi ndio tunawafanyia khidma, tunawapikia. Hawezi kujipikia, hawezi kujifulia, hawawezi. Tunaomba uwasamehe, basi sisi tutaendelea, tunawapikia, tutaendelea, tunawafanyia kazi za nyumbani, lakini hatutawasemesha. Na kutuwasemesha vile vile na haki zao za ndoa hawatapata. Sasa Malik ibn Auf, nadhani jina lake ni hivyo kama sikusahau, akasema mimi na mimi acha niende kumwomba Mtume sasa. Sasa Mtume aliwaruhusu wale wake wabakie, na mimi acha niende kumwomba Mtume sasa. Lakini akakumbuka, la, mimi ni kijana, mimi sio mzee, sitokubaliwa. Kwa hiyo akaacha mke wake akawa ameondoka hivyo, akaishi peke yake nyumbani kwake. Alipata mtihani jamaa huyu, mpaka ikafikia hatua mtukufu wa Kiislamu majirani makafiri waliposikia hatua kama hizo alizirwa na Waislamu wenzake, wakataka wamprofitie, wamwite awe kwao, wakamtumia vichumbe, bwana eh, tunasikia jamii yako imekutema. Na hao vijumbe waliofika Madina wao mtafuta, wakimuuliza kila mtu, bwana fulani bin fulani yuko wapi, hakuna mtu anawasemesha. Na Mtume alikataza shekhi, na sheria kule ukienda sokoni kununua unataka kitu, mtu akusemesha kwa kia beef, unachukua unaweka hela unaondoka, hautapunguza bei, hakuna. Anakuambia tu ni hizo, anakuashiria ni hizo, utatoa ni hizo hizo. Watu wamesumbuka shekhi. Bwana, au nipunguzie bei ni 20 dinar. Anakuambia tu hiyo. Ah, basi 15 hizo hizo. Akusemeshe shekhi. Wakasumbuka sana wao hapo. Wakakaa hivyo. Malik anasema, lakini kwa nini mimi nisema ukweli? Kuna wale wenye wasema uongo wote wanaingia msikitini wanacheka na Mtume, wanafanya na Mtume. Kuna mimi singesema uongo. Mimi si uongo natufanya leo. Anaingia msikitini anatoa salamu, anamtazama Mtume kama atamjibu salamu. Anatazama na Mtume amjibu. Ikiwa kama yeye ameshuka kidogo ndo anamtuma, na anageukia maswahaba anacheka na furaha. Yake mtazama Mtume
anatazama pembeni. Wallahi inauma sana shekhi, ukweli unaumiza mwanzoni, ukweli unaumiza mwanzoni. Lakini mshairi wa Kiarabu anaimba anasema, inna jauta fi kadhibin maratan najauta wallahi fi sidq alf marati. Eti siku nasemaga ukweli, utasemaga uongo ukaokoka mara moja, lakini kwenye ukweli ungesema ukweli ungeokoka mara elfu. Mpaka Allah atusimulia habari zao hawa jamaa kwenye sura At-Tauba, anasema wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ard bima rahabat wa daqat alayhim. Anasema watu watatu walipata mateso hapo Madina, ardhi ikawa finyu kwao. Ukipata mateso unaanza kama dunia ni fupi ni ndogo, na kwa sababu si ya kweli. Hatta idha daqat alayhim al-ard bima rahabat wa daqat alayhim, Allah anasema ndipo baada ya siku 40 ameteseka mke wake alitolewa nyumbani. Baada ya siku 40 ndio aya za sura At-Tauba zinateremka kuja kuwatakasa, kuja kuwasamehe. Anatoka mtu mmoja yuko msikitini, alifanya shida kuja msikitini, na alikuja msikitini wanisemeshe, yani akawa roho inaanza kuchafuka, watu wakaja kumdanganya, twende Wakristo wanakuhitaji, makafiri wanakuhitaji, twende huko utapata hifadhi nzuri, watakuhifadhi, watakupa mali na wanakuhitaji. Mara nyingi sisi tulikuwa tunavunja mawasiliano katika hii hali. Unaweza kuwa na rafiki yako kidogo anataka kusemesha, kisha rafiki mwingine anakuchukua na muache yule. Ajivune, mbona nilisha muomba msamaha kunisikia. Lakini tabia njema usimwachege rafiki shida. Rafiki hataki kufanyia vibaya, wewe mfanyie uzuri, kwa sababu marafiki zetu hasa wakiwa ni wema watatusaidia siku ya kiyama. Watu wa Uislamu, huyu sahaba aya zinateremka katika sura At-Tauba kuja kuwapa msamaha. Allah anawapa msamaha. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والانصار والذين اتبعوه في ساعه العسره من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم. كوانزيا leo aya telemka Allah amemsamehe mtume na kawasamehe muhajirin na kawasamehe ansar sahaba wa Makka na Madina na wale watu watatu wa ala thalathati alladhina khulifu na wale watu watatu ambao walivunja hawakwenda vitani hatta idha daqat alayhim al-ard hivi sasa ardhi imekuwa finyu kwao wa daqat alayhim الارض بما رحبت نا يعني المزينجيره يمكوا كالي sana kwa hawa kusemeshwa. Aya zinateremka za kuwasamehe. Mmoja katika ndugu wa wale maswahaba, huyu ni sahaba kijana Malik, akachomoka msikitini, hata aya hazijaweza kusomwa, anakimbia mbio sana. Sahaba anakuambia ni kweli kimsemesha rafiki yangu, ndugu yangu wa damu, nikimsemesha anatazama, kuna mtu anamtizama, anasemesha kwa uficho, sasa mtu tumekataa. Anafika zile aya zinateremka za kuwasamehe, anakimbia mbio, anamwita, yuko ndani kwake, anasikia sauti inatangulia, inamtangulia mwenye kuja. Akasikia furaha sana, anakuja kunifanyisha, anakuja kuniambia nini? Mbona anasemesha, anatupa sauti, anaita jina langu, na ile jambo haliwezekani Madina, kuna nini? Anasema ni kweli, juu ya nyumba yangu niko nasoma Qur'an, nalia kuona hali ambayo imenitokea Madina. Akafika pale, rafiki yake akamwambia abshir, furahi, aya zimeteremka za kuwatakasa. Aya shekhe, ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaitisha kaambia Mungu aliwasameheni, hii iko ni sawa, ingefurahi. Lakini aya Qurani shekhe, Qurani ndio zimeteremka, maana yake tutamsoma mpaka siku ya kiyama. Mpaka leo tunamsoma hao kumwani, mmesamehewa. Naam, kwa furaha sana nasema, nikafika navua nguo yangu ya juu nikampa zawadi, na hii ni dalili kwamba unaweza ukampa mtu zawadi akikuletea habari ya furaha. Ni kitu kizuri, kinatuweka mbali na ubahili. Tuna tabia ya kukirimiana, ni nzuri sana. Kwa kifupi, watu wa Uislamu akafurahi sana, Madina nzima wakawa wanaongoja akipita Madina hivyo, na huko zile aya zimemteremkia. Yaani walikuwa Madina nzima haiwasemeshi, ilikuwa hivi. Sasa Madina nzima ikawapa heshima, kwani kwa sababu aya imeteremka kuwasemesha. Wakiona kila mtu akimuona msikitini anamwambia, anafurahi, anacheka, Allah anakujua, Allah anakusemeni nyinyi watatu hivyo hivyo, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha hivyo hivyo, Allah anawasemeni watatu nyinyi na huko miongoni mwao, kumbe Allah anakujua. Wanaingia msikitini, mtume akasimama akambashiria, akamwambia, akasema furahini, Allah amekusameheni. Au anatuambia kuanzia hiyo, wallahi hiyo siku jinsi ukweli wangu ulifanya nikawa mtu mkubwa Madina, watu wakanisema. Kwanza hiyo siku nimeahidi nafsi yangu sitarudia kusema uongo. Ndio aya kateremka ambayo tumeanzisha kwenye darasa letu kwenye mukaddima, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu
maa sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah na mjitahidi mwe wa kweli. Ukweli ndio unatengeneza maisha ya mtu, ukweli unamfanya mtu anapata heshima, ukweli unamfanya mtu anapendwa. Wallahi nakwambia, ukiwa mkweli watu watakupenda. Ukweli utakufanya umpate ambaye ulikuwa unategemea umpate. Ukweli utampata ambaye ulikuwa unampenda umpate. Allah tujalie tuwe wa kweli. Allah tukinge na uongo, na tusamee uongo ambao tumesemaga, na tujalie katika kipande cha umri wetu kilichobaki tuwe wa kweli daima. Allah tabaraka wa taala, tunakuomba utupe ujasiri wa nafsi zetu tunapopewa mtihani, tuseme ukweli wala tuseme uongo. Wallahu aalam, sallallahu alayhi wa sallam. Akiwa ni mjamzito, ni ipi hukumu ya mwanamke kuolewa naye ni mjamzito? Naam. Mwanamke kuolewa ni mjamzito haikubaliki, na akifanya hivyo hiyo ndoa atairudia. Wako wanaoruhusu hilo jambo, lakini dalili zinakataa. Na sisi Allah tabaraka wa taala ametuambia katika Qur'ani, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fateni mlioshushiwa kutoka Mola wenu, wala tattabi'u min dunihi awliya, msifati kinyume na hivyo vingine. Kwa hiyo sisi ni umma wa qala Allahu qala rasuluhu, amesema Allah, amesema mtume. Kwa hiyo akishasema mtume sallallahu alaihi wasallam, saqata kullu qawl, hiyo ichukue iishi hivyo katika maisha yako yote, utafaulu. Akisema mtume sallallahu alaihi wasallam, kila kauli yangukie kuwa, hata awe shehe wako nampenda vipi, hata awe mwalimu wako namkubali vipi, hata awe nani. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, iddatu kullu hamil an tadaa, edda ya kila mwenye mimba, kila mwenye mimba awe shaolewa au hajaolewa, ni mpaka azae. Edda maana yake ni, edda maana yake ni kutoruhusiwa kuolewa. Kwa hiyo hauruhusiwi kuolewa mpaka uzae. Na katika hadithi hasan nzuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungisha ndoa. Hii hadithi kabisa, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifungisha ndoa, ikagundulika yule mwanamama ana mimba, ndoa ikavunjwa. Sasa vipi mtume avunje ndoa? Sha mtu aje tuambie hiyo ndoa inakubalika? Umar ibn Khattab radhiallahu anhu ameletea watu wawili, mwanamke na mwanaume, wamezini, akawasamimishia hukumu ya Allah tabaraka wataala, akawapiga fimbo, kisha akawaambia, jitahidini muikae mbali, mtengane. Mwanamke alikuwa na mimba, akizaa huyu mwanamke mfike mnaoana. Ingelikuwa inajuzu kuwafungisha ndoa, angewafungisha ndoa kuna mimba, lakini kuwaacha ni dalili kwamba haijuzu. Na Allah tabaraka wataala kwenye Qur'ani akatuambia, wasaina linsana biwalidaihi ihsana, wasaina linsana biwalidaihi ihsana, wa husna ihsana, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Anasema tumemhusia mwanadamu kwa wazazi wake kuwafanyia wema. Kwa nini? Kwa sababu hasa mzazi wake wa kike amembeba kwa machungu zaidi ya machungu juu ya machungu. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, na mimba yake, kumbeba mimba na kumnyonyesha ni miezi 30. Kunyonyesha na kubeba mimba ni miezi 30 ndio inastahili kuwa. Hii aya tukufu Islam imemsaidia Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu kuhukumia ndoa fulani ambayo ilikuwa na mgogoro. Na hii ni faida jadila nzuri tuichukue. Umemuoa mwanamke, baada ya miezi 6 kazaa, nyumbani tunasema aje, aliolewa na mimba. Lakini kisheria inawezekana kama hakuolewa na mimba. Kwani ni kwa sababu Allah amesema wa amluhu wa fisaluhu 30 shahra, kubeba mimba na kunyonyesha ni miezi 30. Aha, kumnyonyesha mtoto inakuwa miaka mingapi? Miwili. Miaka miwili kuna miezi mingapi?
24. Kwa hiyo hii aya inatuonyesha kwamba baadhi ya miezi mingapi kwenye miezi 36? Ha, kumbe sasa ikiwa kama utamnyonyesha miezi 24 ndio ya kunyonyesha, kumebaki miezi 6 ya kubeba mimba. Inawezekana ukabeba mimba miezi 6 ukazaa, na ndio maana aliletwa mwanamke amemaliza kwenye ndoa yake amezaa baada ya miezi 6, Uthman bin Affan radhiyallahu anhu akasema tutampiga fimbo huyu mwanamke ni mzinzi. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akamwambia Uthman, hapana, si mzizi, inawezekana. Sasa kwa misingi kweli, lakini Qur'ani inamruhusu kwamba inawezekana akao mtoto ni wa mume wake, kwa sababu mtu anaweza kabeba mimba miezi 6. Kwa hiyo kuolewa na mimba haikubaliki. Sema tu watu wachunguze, je, huyu ameolewa na mimba kweli? Sasa kwa labda mizaa baada ya ndoa yake kwa miezi 4, hapo sawa, hii kabisa, hii mimba haikubaliki. Miezi 3 haikubaliki, huyu ameolewa na mimba. Miezi 5 haikubaliki aliolewa na mimba, lakini ishafika miezi 6 kupandisha juu, huyo hawezi kumhukumia kwamba amebeba mimba au ndoa yao ilikuwa na mimba. Lakini tu yeye mwenyewe mwanamke anaweza akatupa majawabu, akatuambia bwana, mimi nilikuwa niolewa na mimba. Si mtu kiona mimba anajijua, anaweza akatuambia mimi japokuwa nimezaa baada ya ndoa yangu miezi 8, lakini kuna mimba, asifichi. Na Allah anasema kwenye Qur'ani akiwanasihi wanawake akasema, wala yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Mwanamke jitahidi usifichi kile kile tumoni mwako, ikiwa unamwamini Allah na siku ya mwisho. Sema ukweli, bana, mimi nina mimba. Ndio ile ukweli tunasema. Unamwita shehe kufungisha ndoa, mwambie shehe ukweli, bana, nina mimba, utaifungisha? Mwambie huyo mchumba wako, nina mimba. Kama ni ya kwake, kama ni ya mwingine, mwambie ukweli. Hii ukweli huo, shehe. Umepata mtu mwenye mapesa yake, mashaallah, mashaallah. Umepata mtu mwenye pesa uje kukuoa, eh? Akisha uko na mimba mwingine haijaonekana, utamwambia wewe? Vigumu, patachimbika. Lakini umeshapata darasa, badilike shekhi, badilike, mwambie ukweli akitaka kuacha, wallahi. Na hii tabia tena inatokea, mtu anakuja kukuoa anakuuliza, bwana, niache, haujawahi kupendana? Ah, mimi wallahi, mimi kabisa, mimi si chumi wanaume hata mmoja. Kumbe shaka maliza wanaume ambao mmoja hukumbuki idadi. Na hapa hapo kwenye ndoa anauliza, ndoa mama harusi na baba harusi hawapo, inaswihi? Ndoa mama harusi na baba harusi hawapo, inaswihi. Na inapendeza pia yule baba harusi amuagize mtu aende kumtafuta, kumuoa kwa baba yake, kwa wali. Namuagiza mtu, ewe, nenda kwa mzee fulani na nini pale, unioe. Hiyo ndio inapendeza kweli. Inakubalika upige simu uoe kwa mbali, lakini vizuri zaidi, maana hiyo kupiga simu na ulamani ikataa. Sasa vizuri zaidi mtume mtu aende kufungisha ndoa, maana yake inabidi mwenye kuoa na mwenye kutoa mwanamke wawe pamoja, ndio inapendeza zaidi. Wallahu aalam, Allah ajua zaidi. Swali lingine, Sheikh amesema wote wawili hawapo, lakini sharti yule mwenye kuoa na yule mwenye kukabidhiwa, yani wali na muoaji, wawe pamoja, japokuwa mume na mke wote hukua, lakini awepo wakili, yani mtu ambaye anamwakilisha mume kwa wali wa mwanamke, wapeane mke. Nadhani ni hivyo, inshallah. Uongo kwa wanandoa ni haramu. Mashallah, amenikumbusha kitu. Allah amjaze swali. Kuna hadithi, singeweza kusema yote, singeweza kukumbuka yote, nimechelewa samahani, na nilikuwa nakimbiza na dakika. Kuna hadithi ya Ummu Kulthum radhiyallahu anha, huyu ni sahaba wa mtume mwema, anasema, sahabia mwema, anasema nimemsikia mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, uongo mitatu ni ruhusa. Uongo mitatu ni ruhusa. Uongo wa kwanza wa kuwasuluhisha watu, wanachukiana, kama rafiki wameamana, wasemeshane, ukaenda kuwadanganya ili wasemeshane, bwana, hii jamaa anataka kusemesha tu na kusaga njia, kumbe hakukutuma kama. Unaenda kwa huyu hivyo hivyo mpaka ukasemeshana, huyo uongo unakubalika. Na uongo wa pili ni uongo vitani. Nataka kupigana na watu, mwadanganya na nini, inakubalika. Na uongo wa tatu ni uongo wa ndani ya ndoa, mke na mume. Mke na mume wapenda nao ni kudanganyana. Lakini sasa kudanganyana huku, watu wa Islamu hapa tupazingatie vizuri, tunatumia hadithi vibaya. Kudanganyana huku wanakusudia kudanganyana kwa kuongeza mapenzi, sio kudanganyana kwa kutapeliana.
wewe una chat na wanaume wengine, acha mume wako na bana ile simu, unamdanganya unasema kama ni kweli mwazima simu rafiki yangu. Ndio alikuwa na chat huyo mtu wapi? Uongo hivyo unakuwa utapeli chef. Wewe ukubaliki. Au unamgavua mume wako, acha tuambie msikitini tuwadanganya ume zetu, unamdanganya, unamgavua hela yake. Unachukua stoki nzima, ameamua stoki ya mwezi mzima inaisha kwa siku tano, wiki moja, wiki mbili. Unamdanganya kwamba maisha yako magumu, unajua tu watoto wao wanakula sana, kumbe umempelekea wazazi wako. Si umwambie ukweli kama unapeleka nyumbani na wenyewe wanahitaji kula. Kwa hiyo uongo huyo haukubaliki, uongo utapeli. Au tena mwanaume mtana kutapeli, anakudanganya, iko na uwezo wa kutunulia labda nguo sijui nini, anakudanganya, hiyo uongo haufai. Lakini uongo unaokusudiwa ni uongo kuongeza mapenzi. Unaweza kumdanganya mume wako kwamba uko mzuri, unashinda wanaume wote, kumbe uongo ni mbaya. Inakubalika shekha, ina nini? Huyo ndio uongo unakusudiwa kabisa. Wallahi na'am. Mpaka kuna mbedui mmoja aliwahi kumwambia mke wake, anti ahla min al-qamari. Wewe ni mzuri, ni mtamu, ni mweupe kuliko hata mwezi. Hata mwezi. Ah, mwanamke akamwambia mume wake mbedui, unakuwa na sifa kwa mzidisha. Mwezi nashinda weupe mwezi. Wallahi unashinda. Na unaapa. Akamwambia utafanya kafara kabisa, utafanya kafara. Ukifanya mke hapa ukakosea, unafanya kafara siku tatu na saumu. Akasema lakini acha niende kumuuliza Imam Malik. Alipoenda kumuuliza Imam Malik, kafika pale Imam Malik kwenye darasa, iko darasani na wanafunzi wake walikuwa kijana Shafi'i ambaye ni imam naye kwa leo. Alikuwa ni mwanafunzi wa Imam Malik, angalia kijana mdogo. Yule mbedui akaja tu darasa, akakata darasa, kwa sababu bedui watu milimani huwa hawana zile tabia za heshima. Akaingia msikitini akamkata imam darasa, kama ngoja kwanza imam, nauliza swali langu. He, swali lako nini? Nimemwambia mke wangu na nikaa hapa kama ni mzuri na ni mweupe kuliko mwezi. Akaniambia nifanye kafara. Ni kweli? Imam Malik akamwambia ni kweli. Hakuna mtu mzuri mweupe kama kushinda mwezi. Nenda kafanye kafara. Lakini Imam Shafi alikuwa kwenye darasa. Saa aliuliza huyu swali, yeye Imam Shafi amesikia swali. Saa jawabu hakusikia jawabu. Yule mbedui alimaliza yako, mabedui hawaja kusikia darasa. Mmoja tu anauliza swali lake anachendea. Na watu wengi wana tabia hizi za kusikia madarasa wanafanana na mabedui. Akasimama, akachendea. Alipochendea Imam Shafi akawa amesikia swali hakusikia jawabu. Yeye ni mtu wa mjini, hawezi kumkata imam kama umemjibu aje. Akasema sasa acha nimfuate huyu mbedui nimuulize. Akamwahi kule nyuma nje mbedui, akapewa na samahani. Ulimuulize imam swali kuhusu mke wako na nini na nini. Alikujibu aje? Akaambia mimi nijibu kwamba haiwezekani mke wangu akawa mweupe mzuri kuliko mwezi. Haiwezekani. Nimezidisha na pili niende kumfanya kafara. Imam Shafi akamwambia sio kweli. Mke wako ni mzuri kuliko mwezi. Ule mbedui akawa mtu wa wivu sana. Kwa sababu ushaka muone. Ushamwona mke wangu? Maana yake anajua kama tayari. Akaambia sijamuona lakini niko na dalili yangu. Kwanza wewe mtoto huna adabu. Unamjua Imam Malik? Imam Malik ni mtu ambaye kitu kipindi alikuwa ni imam mkubwa, ni kama hivi shekhi hapa nyumbani, tunamjua shekhi mkubwa. Hapa nyumbani tunamheshimu. Aje mtu aseme shekhi fulani amekosea, tunaona hana adabu. Sasa yule akamwambia unamjua Imam Malik wewe? Imam Malik akifanya kwenye kijiji hakuna mtu anatoa fatwa. Wewe mtoto mtoto wa juzi, huna adabu wewe. Unaweza sikia imam amekosea, kama niko na aya. Allah anasema kwenye Qur'an, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Tumemuumba mwanadamu kwenye umbile lizuri. Sasa wewe mbegu nipe aya, Allah anasema tumeumba mwezi kwenye umbile lizuri. Mbegu anasema hata mtoto kasema ukweli, japo kwa sikakubali, lakini kasema ukweli tena. Ameshika mkono tena kwa Imam Malik. Akinambia kama huna adabu takuwasha makofi. Ukaenda kwa Imam Malik. Imam Malik kwa mwana mtoto, mtoto hana adabu akamwambia kama umekosea. Hiki mwana mwalimu alikuwa anajua wanafunzi wake. Kwa Imam Shafi wanafunzi na wanafunzi wangu anaelewa sana, wanafunzi ana akili sana. Akamwambia unamjua huyu, sio mtu wa kawaida. He? Shafi unasema kweli nimekosea? Naam Imam, nimekosea mbele za watu. Akamwambia nimekosea wapi? Akamwambia kuna Allah amewasifu wanadamu na umbile nzuri. Mimi si mwanamke wa huyu. Lakini umuman wanadamu wote tuko wazuri. Allah anasema wanadamu tuko wazuri sisi kwa Allah, sisi tuko wazuri. Lakini baina yetu sisi kwa sisi ndio pako wabaya. Tunacho hilo linachojulikana. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika masuala ya kuoa, fankihu ma taaba lakum. Wa wewe ndio ni wazuri. Kuna mtu mwenye ajua kama mimi ni mbaya. Mimi ni mbaya. Kuna mtu hata ananiambia mimi huyu mwanamke basi amekubali kuolewa na mimi kwa sababu uzuri wangu. Mimi ni mbaya, amekubali kuolewa sababu ya mali yangu. Anajijua mwenyewe mbaya. Kwa hiyo kwa kifupi akamwambia hiyo aya na Imam Malik. Imam Malik alipoambiwa aya akafanya sawa, subhanallah nimekosea.
acha kijana mkosea nao ulama walikuwa na uchamungu sana wanakubali kukosea lakini kwa leo sisi Allah tuongoze mtu mwenzako akikukosoa hata kwa heshima na wewe unamkasirikia unamradi unamtahadharisha unatafuta njia za kumwangusha kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo Allahu alam swala mwisho hili kamili shehe kuondoka nipe hukumu ya mtu aliyefungishwa ndoa na baba yake ili hali kamza nje ya ndoa wali lakini ni baba mzazi amemzaa biduni nikah. Vizuri hiyo ndoa irudiliwe. Kwa sababu baba wako nje ya ndoa amenyang'anya kwa sheria vitu vitatu. Baba wako nje ya ndoa sheria imenyang'anya vitu vitatu. Vingine atakafanya. Vitatu tu imenyang'anya kwa wali. Hawezi kuwa msimamizi wako wa ndoa. Bali wewe msimamizi wako wa ndoa atakuwa ni kadhi au shehe. Kitu cha pili imenyang'anya sheria polisi. Hakurisi, haumrisi. Kitu cha tatu imemnyang'anya ubini. Hachukui ubini wako. Wengine wanaweza kufanya kama utamlea, unaruhusiwa kumlea, utamwemelea, unaruhusiwa kumwemelea, utamfanyia hakika, mfanyia hakika. Vitu vingine yote vinaruhusiwa isipokuwa hivi vitu vitatu wallahu alam. Naam, na huyu mwingine hapa ameandika je, mwanamke akiswali miguu ikawa inaonekana kama hajavaa socks au akaifunika swala yake inakuwa sawa. Swala yake iko sawa na inajuzu shehe. Inajuzu mwanamke kuswali miguu yake yani vikanyagio yani. Hapana miguu msisikii miguu mtoka mwanamke asali na suruali sio na kaptula a. Tunakusudia miguu huku kuanzia kwenye jicho la miguu. Huko kwenye jicho la miguu huko. Hivi. Unasema kama mnapaona huko. Mnapaelewa. Miguu ikiwa wazi kama nguo yake ni ndefu ikaacha miguu kikanyagio wazi inachuzu. Maswahabiyati walikuwa wanasali hivyo shekhe. Bali maswahabiyati walikuwa wanasali nguo mbili. Joho na ushungi. Mithibiti hiyo. Na Ummu Salama radhiallahu anha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anasema yeye alikuwa anasali na nguo mbili. Mwanaume anaruhusiwa kusali nguo moja. Mpaka zulako tu ni nguo moja, hauna kitu ndani unaruhusiwa kusali. Na mwanamke akivaa joho lake na ushungi wake hata kama hana kitu ndani inaruhusiwa kusali pia anaruhusiwa kusali miguu yake ikiwa wazi wallahu alam. Sheikh la mwisho umetukataza tusimwiti mtu mshirikina. Anauliza kama huyo mtu una ushahidi kuwa ni mshirikina je ukimtangaza ni dhambi mfano mume kumfanyia shiriki mke au mke kumfanyia shiriki mume. Ah mashaallah mashaallah shikao ni kanifaisha kwa maswali kabisa ndani ya darasa maswali mazuri mazuri yetu. Yaani nakana kama msikia darasa wala hamko mnasinzia. Barakallahu fikum Allah kubariki na mbariki mwalimu wenu akuendelezeni na kupeni pia bila hisabu bila adhabu. Naam. Swali lizuri sana. Narudia tena kusema singeweza kusema kila kitu kwenye darasa. Lakini kwenye maswali ndio nafasi ya mtu kutaka kufahamu. Unaweza kwa umenifahamu vibaya kwenye darasa, lakini kwenye swali ukiniuliza nitakubainishia vizuri. Kwenye darasa tuko tunahamasisha kutowaita watu wao majina miongoni mwao na jina ya shiriki. Lakini pia kuna kipindi inaruhusiwa kumuita mtu mushiriki. Kipindi gani? Na kuna jina lingine nilikuwa nimesahau kumuita mtu mzinifu. Mshirikina au kafiri au mnafiki au muovu mtu maasi mzinifu. Haya majina usimuite mtu. Ni mabaya sana. Sasa anasema mimi nina ushahidi mume wangu ni mushiriki au ni mzinzi. Naruhusiwa kumuita? Kuruhusiwa kumuita sio uko naye hivi unamuita mushiriki au unamuita huko mzinifu au unamuita kafiri. Hapo unakuwa unamtukana, labda umeenda kumwenda kumshtaki ili wawasuluhishe shehe. Unaenda kwa shehe mathalan ya shehe wala mwangu ni mshirikini, pesa zako unatoa 2, 3, 4, 5. Mwangu ni mzinifu, pesa zako 2, 3, 4, 5. Au mfano unataka kuwashtakia wazazi, sawa. Au unataka kuwashtakia baraza la familia, kwa sababu Allah anasema kwenye Qur'ani فإن خفتم شقاق بينهما فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريد إصلاحا. يكفي أن ما قول في أمي واقو تفتيني موجة الفاميليا مومي فاميليا ممكن وصوليش فيو يكفي كتكي حالي ونزوك وقاسيما كما المشركة والمنافقة والنين إلي وصوليش لكن يكفي كتك حالي أوين مكونا جيرونيان من تكران وسيم تكاني إيفو لابد يكفي كما تقاكم مستمامشي يو شهيدي ميوانك والله يكم شركين umefanya hivi na hivi na hivi katika njia kumhabarisha kumfahamisha kama umeshajua habari zake.
Ndio katika njia tu za kumhujumu, mshenga anamaliza na nini? Wewe si mshirikina tu wewe. Usifanye hivyo. Labda hiyo ni hasira, lakini usijitahidi usifanye hivyo sote vile. Hao waliouana kinyume na ndoa, yani sielewi vizuri. Je, watoto walizaliwa pamoja itakuwa ni wataitwa wa nje ya ndoa au waliozaliwa kwenye nini? Hatukuelewa vizuri swali. Watoto ambao waliwazaa kabla ya ndoa wataitwa watoto wa nje ya ndoa. Naam. Ah, ndoa ambayo imefungwa na mzazi ambaye si akukuzaa kwenye ndoa, wale watoto kama wameishi wakazaa watoto wawili watakuwa nje ya ndoa. Kwa kuwa ndoa itarejelewa. Ah, sawa sawa. Ni swali zuri sana, swali zuri. Maana yake tuseme kama tukawa tunafahamu swali vizuri ndio nikosoa. Walifunga ndoa ana mimba. Kisha wakazaa. Hajarudi lile ndoa. Akazaa watoto wengine wawili baada ya hapo ndo wakafunga ndoa tena upya. Usijie. Hakusudia. Anakusudia ile ndoa ambayo wali ni baba wa nje ya ndoa. Sawa. Wali si hakumzaa mwanae kwenye ndoa. Kamuungisha ndoa na yeye si baba wa ndoa. Kisha wakazaa watoto. Wale watoto kwa kuwa ndoa si sahihi. Asante. Na ile swali zuri kweli, inshallah. Kama watakuwa wamezaa watoto, tuko na kanuni katika sheria inasema watoto wote watazaliwa kwa ndoa ya shubha, kwa ndoa sintofahamu. Wale watoto wanakuwa ni watoto wa ndani ya ndoa, na ulama wanapigia mifano mingi sana. Huyo ni miongoni mwao. Miongoni mwao ilikuwa ikatokea wakati wa Mtume SAW, tulete faida japokuwa haijatokea hivi sasa. Unajua, ikiwa kama mmechangia ziwa na ile jambo huko nyumbani watu wote wanalizingatia. Mfano, wewe uko na mtoto wako umemzaa, unamnyonyesha, kisha wali sio yeye, haujua ndo wali au mjue hukumu ya wali. Aliwafundisha ndoa kaka na baba yupo, inabidi ile ndoa ivunjwe, baba aongeshe tena ndoa. Lakini wale watoto mkesha sana wanakuwa ndani ya ndoa, na hiyo hivyo hivyo. Kama mmeshafunga hiyo ndoa, huyo baba wako nje ya ndoa ndio aliwafundisha ndoa, mkazao watoto, wale watoto watakuwa ni ndani ya ndoa, kwa sababu ulikuwa unajua kwamba ule baba anaruhusiwa kwa kufunga ndoa. Kwa hiyo inakuwa inatoka ndani ya ndoa, haina tatizo.